msakuru wa balanga nga Atwoli baliya mwenye baliya kubayalala ino kukabukane kubayalala mwenye kubayalala Atwoli amesema kwamba Khalwale afukuzwe kwa chama cha Ford Kenya kwa sababu yeye afai yesi mluya kamili. Atwoli, let me tell you, kama ungekuwa msomi kama mimi, I would have told you that I'm not only a lawyer, but I'm a homogeneous lawyer, not a heterogeneous lawyer like you, with some low blood and some strange blood. Mine is pure. Atwoli, wewe unafikiri Ford Kenya itakusikiza advice yako, atitufukuza Khalwale kutoka Ford Kenya. Ford Kenya, Atwoli, Ford Kenya is not run the way you run your family, where you cannot even take care of your second wife, you mama and the idea all over the place. That is a moral practice.